revelation. Some of us, we might decide to go back. We were rappers before pastors. That thing is still there. Wajanja na jua swamelazo langata. Walio ito mafala ndio mapastors kwa alta. Kupata degrees, evidence ya usmata. Wengi ndani ya maji wamelowa ka duster. So chagua moja kuishi ya makufa. Chagua moja ikubali ukatae. Leo unacheka nao, kesho utalia solo na regrets moyoni, machozi. Oh no. Heri heaven kuingia nimeparara kuliko hell kuingia tisuti nimengara. Hii kitu bado iko. So we will go back for the sake of a generation because they can't grow. Wakianguka nayo. Tutainuka nao. Somebody say hallelujah. We are here for a generation. My goodness, let me read a scripture, then we can pray. I discovered that isutis wadanganya inavaju ya bishop ndio aone mimi apostle na pastor, lakini tukiamua kurudi evangelism tutarudi na ubaya. Tutawarapia, tutawapreachia na tutawa anoint. Jukina kaki meumana ni mbaya mbaya. Generation will not die without the gospel. Pastor George, kani kupiga mashot utapiga. Kani kupiga mablocks utapiga. But a generation must hear the gospel in our day. Hallelujah. Let me show you something, then we'll pray. Just 1 minute. This is what is happening. Just sit down 1 minute, because I said when Bishop stands, I feel powerful. Oh my God. Bishop, don't stand again. Listen, but thank you.